Kitu cha msingi zaidi aje amesema hapo, na nadhani sio Simba au Yanga au Azam, kwa timu zote proper facilities, hilo ni la kwanza. Itendea kazi. It's either huko Tanzania au haupo. Pre-season it's all about it. Proper facilities kwa ajili na vitendea kazi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Nazionea huruma baadhi ya timu ambazo zinakosa hiyo. Maana nyinyi mkikapa mnazungumzia zaidi Simba, Yanga, Azam. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili katika pre-season, mara nyingi wachezaji wanatengenezewa bondi kusafiri pamoja ile. Kuna wachezaji wanakuwa wapya, maigizo mapya yale na zamani wazoeane wafanye nini, na wanawaisolate na familia kidogo. Yani kupata privacy, timu ikae pamoja sehemu. Sasa mimi hizo sifa naziona kwa Yanga, ndo maisha yanayoishi kila siku. Kwa sababu huko Kigamboni nani anakwenda? Familia ziendi wako wenyewe kila siku. Kama Yanga wangeondoka, AVIC wangeenda nje nchi. Mimi ningependa kama kuna timu ina uwezo ingeenda AVIC. Maana it's a proper place to be, au vipi eh? Eh, kama mna uwezo mnaenda nanyewe AVIC. Timu yoyote ile iwe Police Tanzania, Coast, wapi nao wakajifungia kule. Kwa hiyo Yanga wana kila sababu ya kuwepo pale walipo, lakini aswa kama wana facilities za maana, hakuna shida. Unafikiri kwa legendary, legendary. Kwa nini walifikiria Uturuki? Walifikiria Uturuki kwa sababu ya hiyo tunayozungumza. Labda kujificha na watu wengi, ni kitu ambacho wanakipata pale pale. Wakienda Uturuki Yanga wana sehemu kama ile, kwa maana ya privacy. Sawa, bado tuko na Tigo, takuja kuambia maneno mazuri zaidi kutoka kwao, lakini legendari Edo Kumwembe, huu ni mtazamo wake. Bado tuna wengine hapa. Na kila kitu kitakuwa sawa, lakini kilichowapelekea kilichowapelekea ku cancel safari nadhani kila mtu amekisikia. Tukianzia na hapo. Unajua safari saa nyingine sio tu lazima uzifanye ili kuaridhisha watu. Time ni ndogo sana. Na bahati mbaya Yanga na Coastal Union msimu wao ulichelewa kidogo kumalizika kulingana na finali ile ya Azam Soccer Federation. Nafikiri walicheza tarehe 2. Wachezaji ni lazima wapate kipindi cha kupumzika. Haiwezekani wachezaji wamefanya kazi kubwa kwenye hiyo season husika. Kwanza inawezekana ni moja ya timu ambayo imecheza michezo mingi sana. Kwa maana kwamba amecheza mechi zote za Azam Soccer Federation, wamecheza mechi zote za ligi. Of course tournament za CAF wametolewa hatua za awali, lakini wachezaji wamefanya kazi kubwa sana. Ilikuwa ni lazima wapate muda ambao waweze kupumzika. Kuna wengine wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, lazima waende wakakutane na familia zao. Na nafikiri hata kama kwenye hiyo pre-season lazima uwe na sessions za kuwafanya wachezaji ule uchovu waondoke. Haiwezekani baada ya msimu tu kumalizika alafu warudishe wachezaji ghafla kwenye kambi alafu huo uchovu kawaondoka. Lazima kulikuwa kuna mapumziko ambayo at least ni hizo wiki mbili ambazo wamewapa. Hivi sasa wakirudi wanaweza kujua wapi ambapo wanaweza kuanzia kulingana hizo changamoto ambazo wamezipitia. Na masuala ya kusafiri na labda kambi kubaki hapa hapa, kwangu mimi naamini hata kama mnaamua kuweka kambi yenu hapa hapa sio tatizo sana. Kama mwalimu anapata facilities zote ambazo anazihitaji, hakuna tatizo. Mfano labda kwa nchi za wenzetu, kwa hizi timu kubwa, of course wakifanya hizo pre-season zao kwenye nchi zao, kuna sehemu inawezekana akawa anakwama hasa kwenye mapato. Mfano tunaona jinsi ambavyo club kubwa kama Manchester, Real Madrid kwenye pre-season jinsi gani ambavyo wanaingiza pesa wakienda nchi kama Thailand. Naona ile mechi ya Liverpool na Manchester United imeingiza pesa nyingi sana. Kuna picha maarufu ambayo huwa inatembea baina ya mechi ya Real Madrid na Manchester ambayo imechezwa Marekani, ilikuwa imeingiza mashabiki wengi sana. Kwa hiyo timu zingine nyingi za barani Ulaya kwenye pre-season kama hizi mara nyingi huwa wanatamani kutoka nje ya mipaka yao, kwa maana kwamba huwa wanaenda kuwafuata mashabiki wao na income ya pesa inakuwa ni kubwa sana tofauti na kwetu kusisi. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo lolote Yanga kubaki hapa kulingana na time hiyo ambayo ameipata.